siku ya Jumapili kwa jumba jingine la orofa tisa ambalo bado lilikuwa linajengwa mkabala na barabara kuu ya Pembeni kaskazini mwa jiji la Nairobi. Ma-bawabu wawili waliokuwa mahali hapo walifanikiwa kuhepa wakati wa maporomoko hayo kwa jumba ambalo lili maporomoko hayo kwa jumba hilo ambalo lilivunja magari kadhaa yaliyokuwa yamegeshwa kwenye garaji iliyokuwa karibu. Hiki ndicho kilichobaki kufuatia kuporomoka kwa jumba la orofa tisa ambalo lilikuwa bado linajengwa katika eneo la Membley, County ndogo ya Ruiru. In this place it's called Itodua, fell down a 9-floor building which was under construction. They had already done 8 floors and they were going on to the 9th floor. Kwa bahati nzuri hakuna yeyote aliyejeruhiwa wakati wa kuporomoka kwa jumba hilo mapema Jumapili mwendo wa saa 9 alfajiri. Mimi nilikuwa nimeamka kidogo. Harafu nikasikia kama ni mchaga inamteremka. Harafu nikasikia nikaamka. Kuna kraki ilikuwa imekata hivi. Siku moja nikauliza kiateka na hii kraki iko hapa ni ya nini? Akaniambia hatujui vile hawa neighbor zetu wamejenga hatujui wamegonga na nini. Karibu magari 15 kwenye karakana ya magari iliyokuwa karibu yalifunikwa na vifusi. Idara ya ardhi na mipango ya miji ya kaunti ya Kiambu, kitengo cha wazima moto huko Ruiru na maafisa wa polisi walifunga eneo hilo na kuhamisha wapangaji wa nyumba moja iliyokuwa karibu ambayo imeonyesha nyufa kufuatia kishindo cha jumba hilo. Tumeona hii building iko next. Hata hiyo imekuwa affected kidogo. So tunataka tufanye structural audit ndio to advise kama wale walikuwa na kaa huko resident wanaweza kurudi. And we'll be able to update the public on the reasons why that happened as soon as we are done with the preliminary investigations. Mbunge wa Ruiru Simon Nganga akiingilia kati kuwasaidia wapangaji waliokuwa wamehamishwa. Wakati tunajenga manyumba tujenge tukitumia mikakati iliyotengwa hasa manyumba makubwa yale yamezidi orofa 5 kwenda juu. Ma-bawabu waliokuwa karibu wanasema walisikia kishindo kikubwa mwendo wa saa 9:30 alfajiri na ikabidi wakimbilie usalama wao. Hii nyumba tulikuwa tumesikia kitu saa 9:30. Tulikuwa tunasikia anasema chwa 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 chwa. Fili ameanguka. Mesikia rumepika kama ndeke ameanguka. Pua. Watu wametoroka. Baiki pomoromoka. Ndio nimekimbia huku. Yaani vumbi imefunika huku.